Yes, yes, wakunzi binduni TV ndawara mukije nongera nkabahana mwiriwe bivanye naho muherereye nkuko mubizi tumaze imizi turi mu gisagara cha Dar es Salaam aho twaje gushigikira umugwi nsekira gihugu wacu winamba mu rugamba mu rukino guno munsi uza gutana mu mitwe n'umugwi nsekira gihugu wa Tanzania aha tukaba turi ku kibuga cha Taifa tukaba turi kumwe na bamwe mu bagurisha imyambaro y'umugwi nsekira gihugu wa Tanzania mzee vipi naitwa Maulidi Somba. Maulidi Somba, tumekuta hapa kwenye pembezoni ya uwanja wa Taifa. Mechi ya leo ya Tanzania dhidi ya Burundi. Mashabiki wa timu ya Taifa Stars, mmejiandaa vipi? Sisi tumejiandaa kwa hali na mali kupokea ushindi kuwafikia mbali Burundi. Lakini Warundi pia wanasema kwamba si rahisi kuwafikia, na wenyewe pia wanasema kwamba wanakuja kuwapondelea hapa nyumbani. Ni kweli mechi ni ngumu, lakini kwa sababu tumejiandaa, tumecheza mechi ya kwanza, hii mechi ya pili tutacheza kwa tahadhari, kwa sababu mechi ni mechi. Ni wachezaji gani wa Burundi ambao unafahamu? Kwa sasa hivi nafahamu yule jamaa aliyokuwepo pale Uingereza, akaenda zake Ubelgiji. Anacheza pamoja na Samata, yule namfahamu, na kuna mtu mmoja ambaye siku ile nimeangalia mechi nikiwa hapa Tanzania, anaitwa Ferdinand nani sio yule. Fetso. Anaitwa Abdulrazak Pisto. Huyo kidogo nadhani katika timu yetu ya Tanzania tupate kumuhofia, kwa sababu ni mchezaji ambaye ni mzuri na kidogo siku ile alitupa rabsha za hapa na pale. Ina maana kwenye timu ya Taifa unamfahamu Fisto Abdulrazak pamoja na Saidi Berain. Vipi sasa ukiangalia timu ya Burundi, wewe unaiona vipi? Ukitizama timu ya Burundi ikutii uoga? Hainitii uoga, useme utacheza kwa tahadhari. Timu yenu ni mzuri, timu ya Burundi ni nzuri, lakini utacheza kwa tahadhari kubwa sana katika mechi ya leo. Ukitizama mechi ya awali jijini Bujumbura, Samata hakuweza kufanya kitu. Hatujui kwa nini. Tutegemee kwamba leo tutamuona Samata, bwana Samata ambaye tunamzoea kwenye timu yake ya Genk. Sema la kweli, Samata siku ile alikuwa na fiziki. Unajua fiziki? Kwa maana kwa alisafiri, alikutana siku moja, jioni yake akafanya mazoezi, asubuhi wakakaa, jioni akacheza mechi. Kwa hiyo ni fiziki, mwili wake ulikuwa haujafunguka. Hata na Warundi pia wanasema Berain alifika usiku kuamkia mechi. Hakuweza kufanya mazoezi na wengine, na pia Berain na wenyewe na yeye ni hivyo hivyo. Lakini tukitizama kwenye timu yenu ya Taifa, kuna Erasto pale Nyoni, tunamjua na tunamdhibiti na ameweza kuchezea timu ya Burundi. Warundi wanasema kwamba leo Erasto Nyoni basi hatoweza kuambulia, hatoweza kufanya kama gisa alivyofanya Bujumbura, maana wameshamsoma Erasto Nyoni gisa anavyocheza. Wewe unachukulia vipi? Kusema kweli, katika timu yetu ya Taifa ya Tanzania, Erasto Nyoni kama Erasto Nyoni tumemweka nyumba namba 4, lakini anacheza namba 6 kimantiki katika timu ya Taifa. Kwa hiyo pale kuna mtu mmoja anaitwa Kitasa Cotton Kevin Yundani, ndio tunamtegemea zaidi ya Erasto Nyoni. Kwa huyo ndio mchezaji ambaye nyuma huko ni kitasa kikubwa, akina Bilali na wote hawatopita. Ni kweli kabisa. Na wewe vipi, unachukulia vipi mechi ya leo? Mechi ya leo unaichukulia kawaida, sawa. Ni Warundi ni wazuri na Taifa Stars ni wazuri, lakini tuna asilimia 90 ni ushindi tunaupata. Warundi wanasema, wanashutumu kwamba nyinyi huwa mnaongea sana kuliko vitendo. Tutegemee kwamba leo hii mtaweza kutenda kweli kama gizi Warundi wamekuwa wakisema. Na vitendo, kuongea tunaongea, lakini na tunaonesha na vitendo, sawa. Kama leo tunataka tuoneshe ni vitendo, ili watuheshimu vizuri. Kwa hiyo tutaucheza mpira mzuri na ushindi tutaupata. Ukitizama timu ya Taifa ya Inamba Murugamba, ni baadhi gani, ni wachezaji gani ambao wewe unawafahamu? Na sijafuatilia sana, ila ni huyu anayecheza ni Genki, ndo sana sana anacheza Zulte Wergem ambaye ni Saidi Berain. Naam, huyu ndo namfahamu kwa sana, maanake nakuaga naangalia ligi sana na kule kupitia ndugu yetu Samata. Kwa hiyo hata yule nayo tunakuaga tunamwangalia sana. Kwa hiyo lakini kwa uhakika wa leo anakutana na mtu mmoja Kevin Yondani, afanye kazi yoyote. Kwa hiyo tokopo shughuli pevu sana. Na ushindi tutaendelea kuupata. Ni ushindi wa bao ngapi ambayo mtaweza kuifunga timu ya Burundi? Sisi tuna asilimia kubwa uwanja wa Taifa, hatuzidishi goli tatu. Tatu au mbili. Hapo inatosha. Zaidi hapo hatupitishi goli. Asante sana. Shukrani. Dada, wewe unajiandaa vipi mechi ya leo ya Tanzania dhidi ya Burundi? Nimejiandaa kushangilia mpaka sauti igande, hadi sauti haitoki, kwa sababu najua Burundi Taifa hachomoki. Tatu bila. Kwa hiyo leo, yani tuseme kwamba leo timu ya Burundi
natoka pale Samata, pale Yondali, pale Kasa. Yani leo atoki mtu. Taifa haje kutoka mtu. Yani nyie wa Tanzania leo mna uhakika kwamba timu ya Burundi mna mia, yani Burundi anatolewa tatu bila. Tanzania kwanza. Yani ndo uzalendo, nyumbani kwanza. Asante. Haya, karibu.